hawa wana mashindano ya hali ya juu. Kwa hiyo walioamua kufanya vizuri na sekondari nao wako vizuri. Elimu ya watu wazima sio KK tu, bali ni kujifunza na stadi zingine kama kilimo bora, ufugaji. Hali ambazo zinaendeshwa katika mkoa, mojawapo ikiwa ni programu ya Mukeja ambayo ni uwiano kati ya elimu na jamii. Mkoa wetu umebahatika ndani ya mikoa miwili Tanzania ambapo mkoa unani programu ya Mukeja iko katika halmashauri mbili ambazo ni Kongwa pamoja na Mpwapwa. Wote kwa pamoja bila kujali dini, kabila, jinsia, ulemavu, hali ya uzima na kadhalika. Kwa hiyo wote tujumuike pamoja kwenye shughuli zetu za elimu ya watu wazima. Tuna kama tunavyofahamu elimu ya watu wazima ni mpango ambao ulianzishwa miaka mingi toka kipindi cha baba wa taifa mpaka leo. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kukutana na kutafakari ni namna gani tunaweza kuendelea zaidi na kuboresha zaidi juu ya elimu ya watu wazima. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Juma la elimu ya watu wazima na elimu ya nje mfumo rasmi 2024, ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahimilivu na amani na maendeleo.